Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Mbwana Ali Samata, moja wachezaji hatari kabisa raia wa Tanzania, ameendeleza ubabe wake ndani ya ligi ya Uturuki pale, huku akisaidia klabu yake Fenerbahce kuweza kupata ushindi kwa siku ya leo, huku yeye akisaidia klabu yake kwa kuisaidia kupachika goli moja kwenye mchezo wa leo. Hasa wakati Fenerbahce akipambana na Karagusu ya pale Uturuki, basi mchezaji Samata amefanikiwa kutupia goli moja kwenye mchezo huo. Goli la mchezaji Mbwana Samata limefungwa kipindi cha kwanza dakika 64 ya mchezo, ambapo Mbwana Samata aliweza kutupia goli ambalo liliendeleza ubabe kwenye mchezo wa leo kati ya Fenerbahce VS Karagusu ya pale Uturuki. Ina maana Mbwana Samata alikuwa mchezaji wa pili wa Fenerbahce kutupia goli kwenye mchezo wa leo. Mbwana Samata anazidi kuendeleza ubabe wake ndani ya ligi ya Uturuki. Kumbuke mchezo wa mwisho aliisaidia klabu yake kuweza kushinda, huku yeye akitupia goli moja. Hii inaashiria kwamba Mbwana Samata kwa sasa yuko fiti kabisa kuendelea kuiwakilisha vizuri kabisa bendera ya Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania. Na huyo ndo Mbwana Ali Samata, mmoja wachezaji tegemezi kabisa kwenye kikosi cha taifa, pia mmoja wachezaji ambao anaipeperusha vizuri kabisa bendera yetu. Asante, ni mtazamo makini kabisa Mr. Sporty.